amekuwa na vitu vingi sana kwenda kuweka kona ile maridhawa katika lango la Stars. Nankalu Rekotoli. Angalia Aishi Manula alikwenda kupanga mpira ile pale. Patrick Yondan, Chiza Ramadhani Kichuya, Edward Eras Tunyoni. Walikuwepo pale mpira umepita umekwenda kwenye kamba. Na mnaweza kuona ni jinsi gani ambavyo maelewano kidogo yalikuwa si mazuri. Kuna wachezaji wa 4 pale wa Taifa Stars ambao walitakiwa kuhu.